Umo maandamano migomo na maandamano hata zaidi. Kama sio walimu wa shule za msingi na sekondari leo, basi ni wafanya kazi kwenye nyanja tofauti za ndege kesho. Na kama sio wahudumu wa afya kesho kutwa, basi ni wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma siku ya mtondo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Mudhoka anaangazia jinsi nchi ilivyobadilika na kuwa nchi ya migomo na si maandamano siku nenda siku rudi, kwenye taarifa funguzi ifuatayo. Alhamisi asubuhi ilikuwa mguni ponye kwa wauzaji mboga hawa waliokuwa medinda kutoka kwenye soko la Marikiti jijini Nairobi, baada ya maafisa wa polisi kufika na vitonza machozi na malori ya kuwarushia maji. Utulivu uliporejea, polisi wakaanza kibarua cha kuondoa mawe makubwa ambayo wauzaji hao walikuwa wameweka barabarani kuandamana dhidi ya mpango wa serikali ya kaunti ya Nairobi wa kuwatimua kutoka kwenye soko hilo la zamani la mboga. Wauzaji hao wanaokadiria hasara kubwa kwa kutouza chochote Alhamisi, na walio na hofu ya kutopata nafasi kwenye soko mpya la Kamulu wanakohamishiwa, walikuwa na haya ya kumweleza gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kirero was there, he tried to grab this market, akashindwa. Sonko akakuja akataka kugrab hii market, ameshindwa. Sakaja, wewe ni nani? Heri Kidero. Leo unaambia watu watoke, hiyo fujo yote hakuna haja fujo. Wewe mwenyewe jilete hapa aonge na raia, wale wa mama wafanya biashara lazima asla wenyewe. Sasa Alhamisi jioni, naibu rais Rigathi Gachagua pia alikuwa na ujumbe sawa kwa gavana Sakaja kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Gachagua akimwandikia Sakaja nikimnukuu, wauzaji hawa walikuamini na kukupigia kura, na ni haki tu iwapo utawapa sikio lako. Naomba msamaha iwapo ninaonekana ni kama ninaingilia kazi yako, ila wamenikujia kwa vile niliwaambia wanaweza kukuamini. Mwisho wa nukuu. Huku baadhi ya wauzaji wanaotimuliwa wakianguka na Sakaja, wengine walianguka na Rais William Ruto. Hakuna mahali pa kuenda, tunashinda tuende wapi? Tunataka Ruto aondoke kwa kiti, hatumtaki. Wacheki na pia wandai wafanyie mzee nini campaign ya East Africa. Wewe kuja kwa ground uone venye shida iko bana. Wacha kupanda ndege uende, wenye kula ni sisi ndio tutakurudisha ama uishe. Maandamano ya Alhamisi asubuhi Marikiti yalijiri saa chache baada ya maandamano ya wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kufika kikomo na ndege zilizokuwa zimekwama kuanza kupaa tena. Aidha, yalijiri siku chache baada ya maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya humu nchini kufanyika, wiki moja tu baada ya walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka barabarani na kurejea madarasani, na mwezi mmoja baada ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuchukua mapumziko. Ila huenda maandamano ya wauzaji Marikiti, walimu, wanafunzi wa vyuo vikuu na wafanyakazi kwenye anga pana angatua za humu nchini yakawa kionjo tu. Wiki ijayo maandamano ya kitaifa mawili yamepangwa kurindima. Maandamano ya kwanza ni ya wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma vyote humu nchini, ambao wameapa kutokea barabarani kwa wingi siku ya Jumatano kulalamikia kuchelewa kwa nyongeza ya marupurupu yao. Na ya pili ni ya wahudumu wote wa afya, yaliyopangwa kufanyika kuanzia siku ya Alhamisi wiki ijayo. David Mudhoka, NTV Nairobi. Asante sana David kwa